Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika YouTube channel yetu ambayo ni The Story Lab Company. Karibu sana katika simulizi mpya na kali ya Penzi la Mama Mzazi chini ya mtunzi makini, mwandishi na mkurugenzi wa The Story Lab Company, Frankie R. David, anayepatikana kupitia namba 0769510060, 0769510060, na kusimuliwa kwako na mimi Elizabeth Tanzania. Haya, tunaendelea sehemu ya 10 katika simulizi nzuri ya Penzi la Mama Mzazi, ambapo nilimwambia baba kwamba simfahamu mhusika huo ujauzito. Akaniambia, sawa Sinda, nitafanya uchunguzi. Siku moja usiku nikiwa nimenyata taratibu kuingia chumbani kwa mama ili baba asisikie pamoja na Vero, mama akaniambia kwamba, Sinda mwanangu, sikia nikwambie, baba yako sasa hivi ananichunguza sana na anaweza kutushtukia. Naomba urudi baba, sawa? Nikamwambia mama kwamba, hapana mama, leo naomba unipe Penzi. Siku hizi unanitesa sana mama. Mimi nina hisia. Halafu kumbuka ulishanizuia nisitoke na wasichana wengine. Mama akaniambia kwamba, haya mwanangu, sasa hivi nakuruhusu tafuta msichana wako. Sawa baba. Nikamwambia mama kwamba, hapana mama, hapana kabisa. Mimi nina hisia na wewe tu. Sina hisia na mtu mwingine. Akaniambia, mwanangu, sasa utakuwaje na hisia na mimi mama yako? Nikamwambia kwamba, mama, unasema nini? Wewe si ndio umenizoisha au sio wewe? Niliongea hivyo kisha nikaanza kutoa machozi. Mama akaniambia, sawa Sinda mwanangu, haya njoo, usilie basi. Nilipanda kitandani na kuanza tendo. Kumbe muda huo usiku baba akawa amezidiwa na baridi. Akataka sasa kutumia nguvu kumshawishi mama ili aweze kufanya naye tendo la ndoa ili kukidhi haja zake, bila kujua kwamba mimi naye nipo chumbani na jivinjari na mama yangu kimya kimya. Kipindi tunafanya tendo la ndoa bila kuwa na taarifa kwamba baba anakuja chumbani, mama siku hiyo hakuwa kabisa na mzuka wa kufanya tendo la ndoa. Maana alikuwa anauliza tu kwamba, Sinda, haujamaliza bado utoke? Hiyo hali ikapelekea mimi kuchelewa kufunga goli. Wakati tendo linaendelea tukasikia hodi. Baba akasema kwamba, mama Sinda, tafadhali fungua nikwambie kitu mke wangu. Mama alishtuka sana, akanisukuma kutoka juu yangu. Akaniambia kwamba, Sinda, unaona sasa? Hivi tukifumaniwa humu ndani, aibu hii mimi nitaipeleka wapi mwanangu? Mama alisema polepole huku nyeti zangu zikiwa zimesinyaa kabisa, kabla hajamjibu baba pale mlangoni. Mama akamwambia kwamba, baba Sinda, najisikia ovyo sana. Nimechoka. Naomba rudi chumbani kwako. Baba akamjibu, sawa mama Sinda, lakini unanikosea sana. Baba alirudi lakini nyumba ikawa haina amani kabisa. Mama akawa anakosa raha kabisa wakati yupo kwake na ana pesa nyingi tu. Ikabidi arudi kwa wakuu ili wanitibu nisiendelee kutaka kufanya naye tendo la ndoa. Wale wakuu wakamwambia kwamba, mwanao hawezi kuacha kukusumbua mpaka ufungue lile fundo. Mama akawaambia kwamba, wakuu, nimetafuta fundo sijalipata. Naombeni mnisaidie jamani. Wale wakuu wakamwambia mama kwamba, ukitaka mwanao aache kukusumbua, labda tukupe dawa ya kumfanya mwanao apoteze nguvu zake za kiume. Maana bila lile fundo kupatikana, hamna namna mama. Atakusumbua maisha yake yote. Mama akawaambia kwamba, jamani, kwa nini tumtese hivyo? Akioa je? Naomba tutafute njia zingine wakuu wangu. Naamini hamshindwi na kitu. Wale wakuu wakamwambia mama kwamba, hakuna njia nyingine mama. Je, nini kitendelea? Usikose kufuatilia sehemu ya 11 katika simulizi nzuri ya Penzi la Mama Mzazi.